Atukisha toka shamba, tunajirembesha. Tunaingia karakta ya usani sasa, karakta ya usalemi. These two guys have been making me for the last like 2 years. Ini mwaka ya pili bana. Kim Styles hapo na Fahim. Fahim skills, baddest. Ani watu baddest mwaze. Ukitaka ani kurembeka, nywele nini nini, locks. Alafu Fahim akuja hapa kupiga kat moja safi. Nime introduce mpaka bibi yangu hapa. Bibi yangu akanywa mpaka nywele na akapigwa kat moja safi. Thank you.